Karibu sana mpendwa mfuatiliaji wangu wa vipindi vya afya kutoka hapa Topten TV. Leo nataka nikupe siri kubwa mbili ambazo ukizifahamu hizo utakuwa na afya bora na imara kabisa. Wengi hatufahamu kuwa ndani ya mwili wetu kuna mifumo mikubwa miwili ambao mifumo hii inategemewa na mifumo mingine yote. Sasa mifumo hii isipokuwa salama, maana yake na mifumo mingine yote itakuwa sio salama. Mfumo wa kwanza ni mfumo wa chakula. Mfumo huu ndio unategemewa na mifumo mingine yote kufanya kazi. Ndio maana mtu ukikosa kula unakufa, kwa sababu mfumo huu ni mfumo muhimu zaidi. Lakini ukikosa jicho unaweza ukaendelea kuishi. Ukikosa mguu unaweza kuendelea kuishi. Lakini ukikosa kula unakufa, kwa sababu mfumo wa chakula ni mfumo muhimu. Sasa huwa inatokea mfumo huu haufanyi kazi vizuri. Yani unakula chakula, lakini ufyonzwaji wa kile chakula kuingia kwenye damu unakuwa ni mdogo, au niseme hafifu. Sasa chakula kingi kinakuwa kinaondolewa tu kama kinyesi, lakini zile nutrient ambazo zinatakiwa ndani ya damu haziingii. Ikitokea hali hii, ndio unaanza kujiona maradhi mbalimbali yanatokea. Sasa utakuwa unajiuliza, mbona naendelea kuumwa wakati nakula chakula bora? Shida inakuwa sio chakula unachokula. Shida inakuwa ni mfumo wa ufyonzaji wa chakula chako hauko sawa sawa. Kwa ili kuweza kutatua changamoto hii, unatakiwa kujitahidi kwenye milo yako kutumia tangawizi kwa wingi. Tangawizi hii tunaifahamu, huwa inasaidia kuboresha huo mfumo wa umeng'enyaji wa chakula, na hivyo kusaidia chakula kile unachokula kiweze kuingia kwenye mwili kama vile tunavyokusudia. Ukifanya hivyo huwezi kuona unaumwa, kwa sababu mwili utakuwa unapata yale madini yote tunayohitaji kutoka kwenye chakula. Kwa hiyo tumia tangawizi mara nyingi kadri uwezavyo kuweza kuhakikisha mfumo wako wa chakula unakuwa sawa sawa. Nafikiri hapo umeweza kunielewa vizuri. Mfumo mwingine ambao unategemewa zaidi na mwili ni mfumo wa damu. Damu ndio inasambaza sasa hiki chakula kinachokuwa kimefyonza kutoka kwenye mfumo wa chakula. Damu inasambaza oksijeni, damu inatoa hewa chafu ndani ya mwili, damu inasambaza madini yote mwili ambao unayahitaji kutoka sehemu moja kupeleka sehemu nyingine. Sasa mfumo wa damu ukiwa hauko vizuri, nikiwa na maana damu ikiwa haiko safi, ndio unakuta maradhi mengi pia yanatokea. Kwa nini? Kwa sababu damu inatakiwa iwe clear, iwe safi, ili iweze kubeba oksijeni vizuri, iweze kubeba hizo nutrient zote muhimu vizuri. Sasa ikitokea damu haiko safi, damu either kuna bakteria wameingia ndani ya damu, au damu ni nzito kuliko inavyotegemewa, au vitu fulani vimezidi ndani ya damu, mzunguko wa damu unakuwa hauko vizuri. Kama mzunguko wa damu utakuwa hauko vizuri, kitu kitakachotokea, kuna sehemu zitakuwa hazifikiwi vizuri na damu. Sehemu zile zitaanza kupata matatizo. Utaanza kujiuliza shida inatokea wapi. Ukianza kuwa na mawazo mengi zaidi kichwani, lakini kumbe tatizo ni kwamba mzunguko wa damu au mfumo wa damu yako hauko vizuri. Sasa, mfumo wa damu una maeneo makubwa mawili muhimu. Sehemu ya kwanza ni sehemu ya ini, na sehemu ya pili ni sehemu ya figo. Hizi sehemu mbili ndiko damu huwa inapita na kuchujwa, au damu inasafishwa huko kwenye figo na kwenye ini. Ikiwa ini halifanyi kazi vizuri, ikiwa figo hazifanyi kazi vizuri, basi mfumo wa damu unakuwa disturbed. Kama mfumo wa damu unakuwa disturbed, moja kwa moja utakuta maradhi mbalimbali yanakuwa yanakupata. Sasa jinsi gani tunaweza tukasafisha mfumo wa damu? Ini liweze kufanya kazi vizuri, figo iweze kufanya kazi vizuri, na damu ikae kwenye mfumo wake mzuri ambao unatakiwa. Ziko njia mbili unaweza kufanya. Njia ya kwanza, unaweza kutumia juisi ya karoti. Kunywa juisi ya karoti kutwa mara mbili, yani glasi moja kutwa mara mbili kwa muda wa siku 10 mpaka siku 15. Utakuwa umeweza kusafisha kabisa damu yako. Lakini kuna wengine uwezekano wa kupata karoti inakuwa ni shida kidogo. Unaweza ukatumia majani ya mwarobaini. Chemsha majani ya mwarobaini, alafu uwe unakunywa milizi 50. Milizi 50 ni kama robo kikombe, kutwa mara mbili, asubuhi na jioni, asubuhi na jioni, kwa muda wa siku 7 mpaka siku 10. Kwa uwezo wa Mungu utakuwa umeshasafisha kabisa mfumo wa damu. Kama mfumo wa damu utakuwa uko safi, manake yale maradhi yote yanayotokana na mfumo wa damu utakuwa umeondoa. Nafikiri umeweza kunielewa vizuri hapo. Kwa hiyo shida nyingi au maradhi mengi tunayoyapata yanatokana na hii mifumo miwili kutokuwa sawa sawa, mfumo wa chakula na mfumo wa damu. Kama ukiwa unatumia tangawizi mara kwa mara, usitumie mara zote, kwa sababu kuna mwingine sasa atakuwa kila wakati anajitahidi kula tangawizi. Tangawizi ikizidi sana huwa inasababisha tumbo kujaa gesi. Utajikuta muda wote unajamba, tumbo li kama limevimba hivi. Unajiuliza shida ni nini, kumbe tangawizi imezidi. Tumia mara kwa mara, lakini sio mara zote. Lakini vile vile mfumo wa damu pia ukiwa umesafishwa kwa kutumia hiyo juisi ya karoti au kwa kutumia majani ya mwarobaini, utaona mambo yako au maradhi yote ambayo yalikuwa yamesababishwa na mfumo wako wa damu kutokuwa sawa sawa yatakuwa yamekoma kabisa. Wengi tulikuwa hatufahamu hizi njia. Tunafikiri labda nifanye hivi, nitumie njia hii, nitumie hili. Sasa unaona unatumia zile njia, yale matatizo yanakata kwa muda, baadaye yanarudi. Yanarudi kwa sababu ule mfumo haujasafishwa. Lakini ukisafisha mfumo, utaona umetulia kabisa na wala hutaona maradhi ya hapa na pale yanakusumbua. Mpaka wakati mwingine, nakupenda sana na kutakia wakati mwema. Karibu sana hapa Topten TV.